Lakini hapa jumbani hamna shida yoyote. Hapa pisi kabisa, hapa pisi. Basi hamna shida, wewe endelea kuangalia TV. Ah, asante bro, haina noma. Za game. Ah, shemeji. Ah, ni kwa mikaka yangu nimekuwa mpweke sana kwa ndani kwa mfano. Nije nipate company kidogo. Samani shem. Ah, kabla samani labda nimesahau kitu kimoja nikwambie. Kuna kitu kile sana kisahau kwambie. Ni kuhusu baadhi ya kiungo katika mwili wako. Lakini kiungo hicho naona kama kiko tofauti sana. Na napenda leo nikwambie kwamba wewe ni mwanamke mrembo, hata ukiitwa wale vakumi wote kwenye utachukua namba moja kwa sababu ya macho yako. Napenda macho yako. Kwa nini Mungu alikupendelea sana kwa macho? Namsikia mimi kitu cha mtu mmoja, sio watu wawili, labda ukakaa Unajua, kuna kitu ambacho mimi kila siku natamani ni kwambie, lakini nakosa ule muda na wasaa kukwambia. Lakini wewe kuna kitu cha pekee sana ambacho unacho kwenye mwili wako. Na hicho kitu wewe inawezekana watu wengi wenye roho mbaya hawajakwambia, lakini mimi mwenye roho safi, mwenye roho nzuri, mtu wa Mungu, lazima nikwambie ukweli. Mimi labda nikwambie leo kitu kimoja, jiamini mama. Tamba, vimba. Yaani wewe ni mrembo, wewe ni mzuri. Yaani hata wakitu warembo 10 duniani,
jitokeze, wewe utakuwa namba moja umwazidi wote. Na hicho kitu macho yako. Macho. Nitoki. Ningo. Unanibaka. Sikao. Unakiona jua. Taki. Kwaa. Kota mandala yako. Chiatu ndio kikwa. Ukota wewe. Ukota uchafu. Ukota tondoke. Hivi. Nadia. Usinipeleke puta. Nadia. Usinipeleke puta. Baridi. Napenda sana macho yako. Una macho mazuri sana. Mwenyezi Mungu amekupendelea sana kipindi ambacho nakuumba hayo macho. Yaani hapo Mungu alitulia. Ah, unanikosaje? Hebu sikiliza. Una ni kitu cha mtu mmoja sio watu wawili. Najua. Lakini kakaangu amenua makochi makubwa sana. Cha mtu mmoja tumekaa wawili. Tulia basi na wewe. Kwa una watoto gani na wewe? Kumbuka mimi pia ni binadamu, afu mimi pia mwanamke mwenzako, sikia wewe. Sikia. Mamangu na maziwa kama wewe. Hebu nione huruma, sikia, usinibania sana, sikia. Sikia basi. Nisikilize basi. Twende. Wewe, wewe. Wewe. Sikia basi. Tata. Chuma pepe mimi. Hivi bwana. Wewe, sikia. Wewe. Wewe, sikia. Atuchekeshi hapa, afu sikia atucheze, atucheze comedy ujue. Tuletee ukatuni wako atuigize hapa sisi sio kina challenge champion ujue hapa eh wewe atuigize ujue tutakuletea undava hapa paka utaona miausho gonga hodi piteni gonga hodi mkushi wewe wewe unakwambia mara moja ujue utakutimiza ujue sasa si ndio nimefika sasa mimi si ndio nimewaleta sasa ndio gonga chapu tuliza amri hiyo wewe vipi mshamba nini gonga chapu basi chapu mshamba nini kumbe wewe mtoto wewe chapu unachukulia poa yani unachukulia baridi kwa mbona tumundu tu yani leo basi msiniongeleshe mtanikondesha sina gonga mimi hodi nifanyeje sasa zima gonga hodi zima shamba mtoto wewe benyewe be chukulia baridi benyewe be kulia kikuku yani sasa karibu Osi. Wamekuja huyu fundi bomba huyu. Wewe. Hapa hapa kuhusu palipofikia tunamaliza wenyewe pita hivi. Chekecha hivi. Wewe huku. Pita hivi. Pita. Hata usipige. Shamba. Kutoka. Chukulia poa wewe. Mtoto wewe. Mwenyewe. Kinega wewe. Mtoto wewe mkubwa. Kongojo wewe. Kinega babu yako. Vipi mchust? Safi. Fresh. Uko poa. Naona wajivinjari tundani kwenye mjengo ile. Fresh lakini. Sikia sana kupakodi. Sikia basi. Hemu sikia. Nikwambia kitu kimoja. Nikwamba. Uwe pia ni mzazi utazaa watoto watakuwa anataka kitu wakinyimwa utajisikia vibaya. Eh? Nini? Samani. Nini? Naenda kujisaidia. Na nenda po. Wewe njoo hapa. Njoo. Ujio wako bado poa. Sema nini? Hapo kwenyewe bado poa. Mwanangu anataka kupeki pengere. Muelewe, mlike, mkubali. Haipingu itikeli. Msikilize kwa makini anakupa kodi mwanangu. Poa, eh, pacha. Pacha. Mwelekeze. Haipingu ndaji. Ndio. Kwa mjumba. Mimi nimetoka mtaani mpaka nakuja hapa mtaani kwenu ujue kwa ajili yani kwa ajili yako wewe si unajua. Mimi mpaka kuja hapa. Nimekupenda kinoma. Mimi nataka uwe mke wangu. Unakubali unakataa? Nauliza tena unakubali unakataa? Wasikie mchusti. Usitoe pigo zako za kudaki danki mara hivi mara vile. Wewe kitu gani usichokielewa hapo? Mwanangu sema ikwambia amekuelewa amekubelieve shida nini? Wewe unashindwa kukubali hapo? Wewe sikia, hatujaje kuigiza hapa sawa? Wewe macho tu yanaongea yani unaona kabisa macho yanaongea yani. Wewe si umuelewe mwanangu?
mwanangu anakuelewa afiki ndaki ndaki. Acha miarusho yako wewe mshamba. Sasa vipi kibalia baridi kilo sana? Pacha. Pacha. Chumba akakuelewa wewe tunaondoka naye. Tunatoka naye ndio mpango. Mbona baridi? Mimi siwazi. Wewe umenipenda au unipenda? Umenipenda au unipenda? Simaje. Unachukuliaje? Oya we. Oya atakuharibia hata kama kwenu juu hapa. Wewe kitu gani usiokelewa? Tunaondoka wote mtaani. Tunaondoka nyosha. Kanyaga. Kanyaga. Chekecha. Kaka yupo. Nini? Unasemaje? Kaka kondo nani? Mshamba mmoja yeye anasumbua. Oya we, si ndio kila kitu hapo afu hamna mshamba wote anayesumbua. Kuna jambo letu tunaolitaka. Wewe kaka kwenye naweza nikaenda ndani na nikamharibia. Unasemaje? Tondoke. Kwa unapinga wao? Wao unapinga? Tondoke sasa chekecha. Oya we. Wewe. Wewe mchusti wewe au sio? Unachukulia poa kwamba unatuweza au sio? Yaani unatufungia geti makontawa. Baridi kilo mbaya tutajua tukupatia wewe. Poa. Kanyaga wewe mwachura mekanyaga. Au sio? Tutaonyeshana. Tutaonyeshana mekanyaga. Tutaonyeshana wewe. Pacha, tucheze, tutajua pa kumpatia huyu. Yes, anaona katuweza. Anaona tunaigiza washikaji. Tucheze baria. Baridi. Oa we. Wedemu, anyoka mwikono unaga tukuni. Tuende pacha. Yeso na tukukule misumari. Wote mita kwa tukia kwenye. Mita kwenye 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 kwen